Mwemulia mwenyewe. Nataka kuongelea mambo mawili. Ya kwanza ni omosha mambo. Ya kwanza ni hii mambo ya Kindiki kwa Kindiki. Wakikuyu. Mnaendaje? Wabunge wenzangu, nataka kusema nini ukichukua kati ya Kindiki na Gachagua, hii hata mwanamoto kuna tofauti kubwa sana. Mwezi kujua deputy president na Kindiki mweke pamoja. Sasa Wakikuyu wamechanganyikiwa. Kwa sababu gani sema mchanganyikiwa? Amwezi kuchukua mtu mwenye agojumu na mwaji, alafu chukua Kindiki nini ni minister na mwanaacha nini Gachagua. Jambo la pili nikimalizia, IG ukataa kwenda koti. Hii Kenya saa hii mtu wa chini, kama una pesa utapaya kitu, utapaya kitu wapu. Mtu kama IG akuna pesa, hatu kimoto fanya anakao jama, sani kama ataenda, unless tu Kenya tumie mbinu ingine kwenda kumu, aende koti. Mimi sinanga maneno mengi ni hayo tunapaliwa. Wewe! Wewe unajua kutumia time. Wewe unajua kutumia time.